kiongozi wetu rais wa jamhuri ya Kenya daktari William Samoei Ruto baba wetu askofu na kanisa governor wetu wa Nyandarua Moses Kiali badilisha viongozi wa kaunti hii ya Nyandarua na waheshimiwa wa bunge kanisa la Kristo gaine mwega na hede shiothe gairia ishiare la mwathani agocho mwathani agocho rege ciana cia ngai muri okuo no mwiyumiriirie baba askofu nidanyiha mbere ya kigongona na datia maguta rais wetu nataka nichukue nafasi hii sio kama naibu wako lakini kama mwenyeji wa hapa Ndaragwa kukuambia karibu nyumbani rais boma yangu iko hapa pahali inaitwa Shamata na isipokuwa ni vile nauli zimepungua kidogo nataka nikipata kitu niweke boma hapo ndio zile siku tutastaafu nikuja nipumzike hapa na hii watu ya Nyandaro kwa hivyo tunakushukuru sana rais wetu Rais katika kaunti hii yetu ya Nyandarua kama kuna pahali unapendwa ni hii kaunti ya Nyandarua. Na tunashukuru ya kwamba wewe kila wakati unapata nafasi kuja hapa Nyandarua. Hii Nyandarua your excellency ni settled area. Watu wote walitoka everywhere from central Kenya. Hii Ndaragwa ni watu ya Nyeri. Na Olkalau na Ojorok. Pale Kinangop na Kipipiri ni watu ya Muranga na watu ya Kiambu walikuja kuseto hapa. Na hii county ikakaa nyuma kwa muda mrefu sana kimaendeleo. Kwa sababu kila kiongozi walifikiria mambo ya Nyeri, mambo ya Muranga, mambo ya Kiambu, mambo ya Kirinyaga, hii Nyandarua ikabaki nyuma kwa muda mrefu sana. Na rais wewe vile umetuonesha mapenzi tuna matumaini makubwa sana ya kwamba katika uongozi wako Nyandarua will catch up with the rest of the central region. Tuko na mipango mingi rais ambaye umetupa